Tilomavoni makoneti ndudhi kwende na kukusi wa imanye sio ni kivadho kanganyo. Engi masi ya lasi ya nasio ina kitika iwene mbanga ya mwaki sukulu ni waki mbene wa Endarasha ulawi kaundini ya Nyeri no mande na kukwata Unyamao. Itina wakwitha matesi ya nasio valasi chumwaki ima itina wa mwaki kukusi wa sukulu ni osu. Angeline wa mbwini umwe wa si Yesu vala unokuweta mwana wina ukuwa miaka ikumina umwe. Anatabiweka na anadha miwe kuma nyumbani ya kukoma atwa wakilasi ni sukulu ni osu hivi ndani ila mwaki unaende na kuvudha nyumba ya kukoma amanyiwe ende kufikia umundi ndaisa kukomana na mwana wake vala wende na kukulia utelio atelewe kumanda mwana uyu wake. Kuna mtoto classmate wake alikuwa anasema kwamba walitoka na huyo mtoto na hata wakapewa blanketi pamoja wakajifunikia. Do yule mtoto mamake haishi bali. So mamake alipotokezea akaita mtoto wake, wakaenda na mtoto wake na hawakujua kama wagu wamebaki kwa class gani sababu waliambiwa waingie class 2. Kulingana venye walituelezea ni kweli wanasema mahesabu yenye wanasema ni kama ilihesabika. Lakini sasa siko sure bado sijakubali kwa mtoto wangu ameenda. Sababu sasa unapewa information kwamba mtoto tulitoka naye na yule ni classmate wake. Si ati ni mtu ana ninio, ni mtu ati hamjui ama hawasomi. Wanasoma class moja. So mtoto wangu sasa alibaki shule so lakini hatujamuona, hatujasikia information yoyote. So tuko tu hivyo. Lakini hata hivyo nilienda jana nikatoa DNA. Sababu tuliambia ni sawa tutoe kwa mash kama itamash na kama itamash na mwili yoyote naweza nipa. Lakini kama itamash bado wako glad wana